Wema wa Mungu unadumu wakati wote, pendo lake ni kweli na dhahiri kabisa kwenye maisha yetu. Tunamshukuru Mungu ametupa nafasi nyingine tena madhabahuni, mimi kuungana pamoja na wewe kwa lengo la kuendelea kutengeneza lakini pia kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Nataka nikuambie kwamba kitu ambacho tunakifanya ni kutengeneza usharika ama ushirika na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni mafundisho ambayo Roho Mtakatifu ameyaruhusu tujifunze ili tuweze kumjua zaidi, lakini tujue ni namna gani tunaweza tuka step in. Namna gani tunaweza tukaingia na tukaanza kuwa naye, tukaenjoy ama tukafurahia ushirika, communion, tukafurahia ushirika ama mapatano yetu pamoja na yeye. Na ni vyema sana tukalizingatia hili jambo kwa sababu hakuna namna unaweza ka survive kwa nyakati hizi. Hakuna namna yoyote unaweza kaendelea vizuri kwa nyakati hizi bila Roho Mtakatifu kukuongoza. Hiyo namna haipo kabisa kabisa, na kuambia hivyo. Naitwa Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Somo lililopita nadhani nilizungumza na wewe kuhusiana na Roho Mtakatifu, namna ambavyo Roho Mtakatifu amekuwa akizungumza, lakini kwa bahati mbaya watu wengi sana tumekuwa hatutegi masikio yetu ya rohoni kusikia kile ambacho Roho Mtakatifu anasema. Na ndio maana mara nyingi either unaweza kulalamika Mungu hakujibu ama hausikii sauti ya Roho Mtakatifu, lakini kumbe wewe hauna utaratibu wa kusikia sauti ya Roho Mtakatifu. Lakini pia unataka umsikie ukiwa wapi? Ukiwa kwenye mazingira gani? Yani natamani Mungu atatupa neema. Natamani sana haya masomo tupate namna uweze kufundishwa kwa kina sana, uweze kukaa mahali ufundishwe, uelekezwe, uweze kuelewa kiundani kabisa kitu ambacho Roho Mtakatifu anataka akiachilie ndani yako, uweze kumjua. Roho Mtakatifu ni kila kitu kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu ni mwalimu wako. Roho Mtakatifu ni kiongozi wako. Manake ni kwamba okay, naomba nitoe huu mfano, utauelewa. Utauelewa vizuri. Wakati Yesu yupo duniani, ratiba yake yote ya siku nzima ilikuwa imeandaliwa na Roho Mtakatifu. Yani kila kitu kilikuwa kiko planned, kilikuwa kimepangwa ya kwamba kutakucha utapita Galilaya, utaenda Kapernaumu, utaenda huku utakutana na kipofu, utamuombea, utaenda huku utakutana na maiti, wanaenda kuzika, utaiombea, utapita hapa. Yani ratiba nzima, yani Yesu alikuwa kwenye reli, naweza nikasema reli ya ratiba ambayo tayari imeshapangwa na Roho Mtakatifu. Manake ni kwamba maisha yako hayapaswi tu kwa ya kubahatisha bahatisha, ni lazima uwe planned, lazima uwe umejipangilia vizuri, na mpangilio wako umepangwa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Roho Mtakatifu ndo mzee wa mipango. Akikuamsha asubuhi, hawezi kuruhusu unapoteza muda kwenda kuomba kazi kwenye sehemu ambayo hautapata kazi. Manake ukimruhusu Roho Mtakatifu akuongoze, manake ni kwamba utakapoamka asubuhi, yeye anakuwa tayari ameshapanga ya kwamba utaenda moja kwa moja kwenye ofisi fulani na utaapply pale na uende ukapata kazi pale, na baada ya hapo sasa yeye atajua atafanyaje na viongozi, anajua atafanyaje na mabosi na watu wengine ili wewe uweze kupata kazi. Utatoka hapo, atakwambia utapita njia hii, usipite hii kwa sababu kuna hiki, utapita hapo, utashiriki hiki, utakutana na huyu mtu, huyu hapana, usimruhusu, huyu mruhusu, ni mtu sahihi, tumemleta kwa ajili yako. Najaribu kukuonyesha ratiba ya Roho Mtakatifu ambayo inapaswa kuyapanga na kuyaongoza maisha yako, lakini kwa bahati mbaya kwa sababu hatumruhusu Roho Mtakatifu, tumejikuta tunaenda kiholela. All I can say, naweza nikasema hivyo. Tunaenda kiholela, tunaenda kibasi tu, yani ile ilimradi wanasema. Ilimradi kumekucha, fadhali ya jana, acha niendelee. Unaenda na mizunguko yako ambayo haieleweki kabisa, hauna utaratibu mzuri, na ndio maana mara zote umekuwa ukirudi unalia kwamba haujafanikiwa, unazidi kufanya biashara haiendi. Lakini vipi kuhusiana na wewe kumuuliza Roho Mtakatifu kuhusiana na hiyo biashara? Na kama alikuruhusu kufanya hiyo biashara, alikuruhusu kufanya biashara kwenye hilo eneo ambalo unafanya hiyo biashara? Kuna maswali mengi sana ambayo ni very sensitive tukajiuliza kabla hatujaingia kwenye lawama, labda wakati mwingine na masimango na malalamiko, kwa nini vitu havitokei, kwa nini mambo hayaendi. Ni lazima tuwe tunajiuliza kwanza. Sasa leo nataka nikufundishe kitu kingine kitakusaidia. Haya masomo bado yanaendelea sana. Bado naweza nikasema hii ni kama seminar ya muda mrefu. Haya masomo bado yanaendelea sana. Yesu wakati anaondoka alisema nitawaletea na nitawaachia msaidizi atakaye kuwa nanyi. Hasa msaidizi wetu ni Roho Mtakatifu. Kwa bahati mbaya tumeshindwa kumruhusu, kwa hiyo tunashindwa kupata msaada wa aina yoyote wa Kimungu kwa sababu tumeshindwa kumruhusu Roho Mtakatifu kama msaidizi wetu ambaye anapaswa kuyaongoza maisha yetu sasa hivi. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Leo nataka tuzungumze kuhusiana na njia tatu ambazo zitakusaidia kumsikia vizuri Roho Mtakatifu.
Hili ni moja kati ya swali ambalo limekuja na nilijua kabisa kwamba ni swali ambalo litakuja. Nashukuru Mungu kwa sababu ameendelea kuyaachilia haya mafundisho hatua kwa hatua kwenye oda nzuri, kwenye mfumo mzuri ili tuweze kujifunza kiundani sana na tuweze kuelewa vizuri. Njia tatu ama namna tatu ambazo zinaweza zikakusaidia wewe ukamsikia vizuri Roho Mtakatifu. Tunaenda hatua moja baada ya nyingine. Na uhakika kabisa utakapokuwa mwaminifu katika kufuatilia haya mafundisho, wakati mwingine sio tu kuyasikia, hongera kwa yeye ambaye unahifadhi hizi audio, lakini pia wakati mwingine ni vizuri kwa una note down, kuna vitu vya muhimu unaviandika, manake vitakusaidia wakati fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi njia tatu ambazo zitakusaidia wewe kumsikia vizuri Roho Mtakatifu. Nadhani tuanzie hapo. Kuna njia kubwa ya kwanza ambayo naweza nikaiita ni njia ya kulizingatia neno la Mungu. Kulizingatia neno la Mungu. To focus on word. Kuzingatia neno ambalo ni neno la Mungu. Naomba nikusomee kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, then ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Okay, hata kwenye Zaburi anatuambia hivi, Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Maana ni kwamba tunazingatia neno. Na neno ni Kristo. Maana ni kwamba sasa na ukianza kufocus kwenye neno, ukifocus kwa Kristo, ukazingatia kuhusiana na Kristo, ukazingatia kuhusiana neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni rahisi sana unapolisoma neno la Mungu. Ni rahisi sana Roho Mtakatifu akazungumza na maisha yako. Na ndio maana mara zote nimeendelea na nazidi na sita nyamaza kuhusiana na kukusisitiza mtu wa Mungu kusoma neno la Mungu. Kwa sababu Biblia ndo naweza nikasema ndo moja kati ya njia kubwa sana ambayo inakufanya jambo la kwanza umjue Mungu wako. Kwa sababu Mungu amejifunua. Mungu amejitambulisha vizuri kwenye neno lake. Hakuna sehemu nyingine Mungu amejitambulisha, lakini Mungu amejitambulisha vizuri kwenye neno lake. Kwa unaposoma neno la Mungu, unamtambua Mungu wako vizuri. Na unapotengeneza mazingira kumtambua Mungu wako vizuri, unakutana na sauti ya Roho Mtakatifu ambayo inakuelekeza mstari kwa mstari ili uweze kusaidia kumjua Mungu wako, kwa sababu haya mambo ni ya kiroho. Unapoendelea kusoma kikawaida unakuwa tu kama unasoma kitabu kingine. Na ndio maana Biblia ukichukulia kawaida ni kama kitabu kingine. Lakini ukizingatia na kujua ni kitu gani ambacho kimeandikwa ndani yake, na ukaruhusu Roho Mtakatifu mwenyewe akufundishe kila mstari ambao unausoma kwenye Biblia. Biblia ni kitabu cha ajabu sana. Biblia ni mwongozo ambao haujawahi kutokea duniani. Biblia ni direction, ni dira, ni mfumo ambao unasaidia maisha yako pakubwa zaidi ya 100%. Laiti ungalijua hili, maisha yako yangebadilika sana kwa kusoma neno la Mungu. Kwa unapotengeneza ratiba ya kusoma neno la Mungu, ya kusoma Biblia, manake ni kwamba unaruhusu masikio yako ya rohoni ama masikio yako ya ndani yafunguke. Yanapofunguka unaruhusu sasa kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu. Unajikuta mstari uliousoma jana na ukakupa maelekezo fulani, mstari huo huo uliousoma jana utausoma leo na utakupa maelekezo mengine. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu amehuisha. Roho Mtakatifu ametengeneza upya. Kuna kitu kipya amekifanya, na kwa sababu kuna namna anataka akusaidie, basi kuna kitu atakipitisha ndani yako kupitia neno lake. Na ndio maana watu wengi sana wamekuwa akija madhabahu na ananiambia, mtumishi, nilikuwa nimelala nikaota kuna mstari nikaamka nikausoma, lakini ni kama siuelewi. Ni kama hata mimi imeshawahi kunitokea. Nimelala nikaoteshwa kitabu fulani, ni kitabu kizima kabisa na mazingira fulani nikaonyeshwa kabisa, halafu nikaambiwa nisome kile kitabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni kwamba majibu yangu yalikuwa yanapatikana mule ndani. Na Roho Mtakatifu tayari alizungumza na mimi. Kwa hiyo labda nilikuwa nina maombi mengi, labda nilikuwa nina mahitaji mengi, lakini sasa kwa sababu amenipa hiyo neema ya kuniachilia kamstari fulani au kitabu fulani kwenye Biblia, maana kuna majibu tayari yameshaachiliwa ya mimi kupokea ushindi wangu. Kwa sababu ya muda naomba twende pointi ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya pili ni kusikiliza watu wa Mungu, watumishi wa Mungu. Kati ya watu ambao wamewekwa kwa jukumu la kukusaidia maisha yako ya kiroho kukua na kuongezeka ni pamoja na watumishi wa Mungu walioitwa kwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake mtumishi ambaye ameitwa na Mungu kwa ajili yako, kuna package, niseme nini, kuna kifurushi cha mambo yako ambacho unamuomba Mungu. Sasa Mungu ameweka kupitia mtumishi wake. Manake utakavyozidi kuomba na huyu mtumishi anakutengenezea mazingira we kumuomba Mungu vizuri, kumuomba Mungu kwa kanuni, kumuomba Mungu kwa maelekezo. Manake ni kwamba sasa huyu mtumishi ni kama anatumika kama daraja la kukusogeza wewe na Mungu wako. Ni kama anakutengenezea msingi mzuri, anakutengenezea utaratibu mzuri wa wewe kutengeneza mazingira ya kumkaribia Mungu wako ili na Mungu akukaribie na uweze kupokea hitaji la moyo wako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa bahati mbaya sana watu wamekuwa kidharau na kuchukulia poa watumishi wa Mungu. Very bad. Kuna laana ambayo nitakuja kuifundisha wakati mwingine. Unajichumia moja kati ya laana kubwa sana. Ni watumishi wa Mungu, ni watumishi wa Mungu, zingatia hilo, ni watumishi wa Mungu. Mimi sijui una formula gani ya kuwapima, labda I don't know, lakini ni vyema usimdharau, ni vyema usimdharau. Zingatia. Na wakati mwingine adui anaweza kukutengenezea mazingira ya kumdharau mtumishi fulani, kumbe ndo amebeba baraka yako fulani. Unanielewa ninachokizungumza? Waheshimu. Najua mara nyingi pia unapokuwa na Roho Mtakatifu ndani yako atakupa maelekezo kwamba ili jambo naloliomba au ili maisha yako ya kiroho yakue unastahili kulishwa kwenye madhabahu hii. Unanielewa vizuri? Sasa imagine Mungu anakupeleka kwenye madhabahu fulani, ama Mungu amekuleta kwenye madhabahu ya siri za Biblia, and still you take things for granted. Bado unachukulia vitu kawaida, bado hauzingatii mafundisho, bado hauzingatii maombi, bado hauzingatii sadaka, bado hauzingatii mikesha, mifungo, hauzingatii kuamka usiku kuomba, hauna ratiba yoyote ambayo unaifuata ambayo inaachiliwa na madhabahu ya siri za Biblia. Na Mungu amekuleta kwenye madhabahu ya siri za Biblia kwa sababu yeye yuko mahali hapa na ana portion yako, ana package yako ambayo umekuwa ukiomba muda mrefu na anataka iachilie kwako, lakini haiwezi akaiachilia tu hivi hivi. Ni lazima ufuate zile kanuni ambazo ameziweka. Zipo kanuni mbalimbali. Zipo kanuni. Unataka kubarikiwa, kuna kanuni yake. Unataka uponyaji wa afya yako, kuna kanuni yake. Unataka uzima na ulinzi kwenye familia yako, kuna kanuni yake. Kwa watoto, kwenye ndoa, kupata mahusiano sahihi, kuna kanuni. Yaani kila kitu kina kanuni yake. Kila kitu kina kanuni yake. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo usidharau madhabahu ambayo Mungu amekuweka. Usimdharau mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemweka mbele yako ili akulishe neno, kwa sababu neno ambalo mtumishi analiachilia kwako ndio neno ambalo limetoka kwa Mungu. Na kama limetoka kwa Mungu, ujue ndio majibu yako tayari. Sasa unapolidharau, hausikilizi mafundisho, unayachukulia kawaida, linki zinatumwa hausomi, tunafunga siku labda za Ijumaa haushiriki chochote, tunatangaza juu ya sadaka kuhusiana na sadaka haufanyi chochote, and you expect something good to happen kwenye maisha yako, it is impossible. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu ya muda, tunaenda pointi ya tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza katika maombi. Pointi ya tatu. Sikiliza katika maombi. Una nafasi kubwa sana ya kuomba, na hiki kitu nimekuwa nikikifundisha mara kwa mara. Naomba tena nirudie tena. Una nafasi kubwa sana ya kuomba. You can pray, lakini una nafasi ya kuwa na usikivu katika maombi yako. Maana hayo ndo majira na hizo ndo nyakati ambazo Roho Mtakatifu huwa anaachilia taarifa. Kuna taarifa mbili kubwa anaweza kaziachilia. Taarifa ya kwanza ni badilisha maombi yako. Omba hivi. Kwa sababu ukisoma Warumi 8 pale na mistari 26 kule kuendelea, anasema Roho naye utusaidia udhaifu wetu kwa sababu hatujui kuomba ipasavyo. Lakini Roho ndo anaomba kwa kuugua kusikoweza kutamka. Maana yake ni kwamba Roho Mtakatifu ndo anesimama kwa niaba yetu katika maombi. Kwa hivi vitu viwili, kitu cha kwanza ni Roho kukuambia kwamba badilisha aina ya maombi. Unanielewa vizuri? Badilisha aina ya maombi. Au namna hii Mungu amekujibu. Anakupa maelekezo. Unanielewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ushuhuda mmoja, ngoja nikupatie. Muda sio rafiki. Ushuhuda nikupatie utakusaidia sana. Kuna ndugu alikuwa anaomba. Yaani watu wawili, mfano mimi nafanya maombi na wao nafanya maombi. Unanielewa vizuri? Sasa mimi naomba maombi yangu kwa Mungu ni kuhusiana na kujenga kanisa. Huu ni ushuhuda wa kweli kabisa, usikilize, japo sio kwamba unanihusu mimi, nimetoa tu mfano. Mimi naomba Mungu anipatie fedha ili niweze kujenga kanisa. Lakini pia wewe unaomba ili Mungu akupatie fedha kwa ajili ya biashara zako. Unanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yaliendelea, yalikuwa ni maombi ya muda mrefu. Hawa watu wote wawili waliomba. Huyu anayeomba kuhusiana na kupata fedha kwa ajili ya biashara yake aliomba vizuri. Anahitaji kupata fedha kwa ajili ya ujenzi wa kanisa aliomba vizuri. Hawa watu waliomba vizuri kabisa, ilikuwa vizuri kabisa. Alichokifanya Mungu, Mungu akamjibu huyu anayeomba kuhusiana na kupata fedha ya biashara. Akamjibu mapema tu. Alivomjibu huyu mapema, akarudi akazungumza. Asa ndo nazungumzia sauti ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akazungumza na huyu anayeomba kuhusiana na kupata fedha kwa ajili ya kanisa. Akamwambia inatosha. Mungu amesha kujibu. Lakini ukweli ni kwamba sio kwamba ana fedha mkononi hana, lakini Roho Mtakatifu akamwambia inatosha, maombi yako yamesikiwa na Mungu amesha kujibu. Basi akapata amani akaacha. You understand? Akaacha. Na baada ya hapo Roho Mtakatifu akasema na wote hawa wawili. Akasema na, sasa mfano kuna sehemu huwa kuna makutano, tunakutana labda watu wengi wanakutana pale. Sasa huyu aliyejibiwa kuhusiana na fedha ambayo alikuwa anaiomba kwa ajili ya biashara, akatoka kesho yake, akaenda benki kwa ajili ya kuitoa ile, maana alipewa taarifa kwamba kuna kiasi kimeingia, ni muujiza Mungu ametenda. Kwa hiyo akatoka kuelekea benki kwa ajili ya kuitoa ile fedha ili aitumie kwa mambo yake.
akaenda benki. Lakini pia huyu ambaye amekuwa kiomba kwa ajili ya fedha ya ujenzi wa kanisa, pia Roho Mtakatifu akamwambia toka, nenda sehemu fulani. Vaa mavazi haya. Asa, oh my God. Nataka nikuelekeze kitu kimoja. Ndio maana nilisema Roho Mtakatifu ana uwezo kabisa wa kusimamia ratiba yako ya maisha, ya siku nzima, ya wiki, ya mwezi, ya mwaka, ya miaka, anaweza kusimamia. Kwa sababu Roho Mtakatifu alizungumza na huyu mtumishi, akamwambia kabisa, sikiliza. Vaa mavazi haya. Vaa shati hili, vaa suruali hii, vaa rangi hizi, halafu toka, nenda sehemu fulani. Unanielewa vizuri? Wakati anazungumza na huyu, Roho Mtakatifu pia akaanza kuzungumza na huyu ambaye tayari ameshafika benki anatoa pesa. Amechukua pesa pale, Roho Mtakatifu akazungumza ndani yake. Toka nje, nenda pale roundabout, utakutana na mtu kavaa hivi, kavaa hivi, kavaa hivi, mpe hii pesa. Unaweza kanielewa ninachokizungumza. Na huku huyu mtumishi anaomba kuhusiana ujenzi, ameshapewa maelekezo namna ya kuvaa na aende akasimame wapi. Ni kweli katika wote bahati nzuri alitii sauti ya Roho Mtakatifu. Wakati wanatoka, huyu anatoka anaelekea pale roundabout, na huyu alikuwa amesimama pale roundabout, akamkuta akampatia zile fedha, kile kiasi cha pesa ambacho kimetoka benki. Akampatia. Hawajuani, hawajawahi kuonana, na hata baada ya hapo wakaachana hapo hapo pia. Unaweza kaelewa. Lakini the rest baada ya hapo, baada huyu ambaye alikuwa anaomba fedha kwa ajili ya biashara yake, Mungu alifungua milango, Mungu alifungua milango, Mungu alifungua milango. Na yote ni kwa kutii sauti ya Roho Mtakatifu. Alibarikiwa, alipata fedha zaidi na zaidi, akaenda kuendeleza biashara yake. Lakini huyu pia tayari akawa amepata fedha kwa ajili ya ujenzi wa hekalu, ujenzi wa kanisa. Wote walitengeneza mazingira ya kusikia sauti ya Mungu katika maombi. Tengeneza ratiba ya kusikia sauti ya Roho Mtakatifu katika maombi yako. Yaani usiombe tu kwa kupayuka pa umeanza uko speedi pa umeingia katikati diririri mahitaji yako asante Mungu. Amen. Umemaliza umeamka pa umeenda kujianda umetoka umeondoka. Uko resi sana. Sasa umeshaomba. Unategemea utajibiwaje? Utajibiwaje? Ni lazima tutengeneze mazingira. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima tutengeneze mazingira. Unless otherwise itakuwa vigumu sana kwa sisi kuona matokeo chanya kwenye maisha yetu kama hatuna ratiba ya kumsikiliza Roho Mtakatifu katika maombi ya mara zote tunapoomba. Omba sawa, lakini tenga dakika kadhaa basi. Usiwe na haraka sana ya kutoka kwenye maombi. Usiwe na haraka sana. Waswahili wanasema unaweza kupishana na gari ya mshahara. Unaweza kupishana nalo kabisa. Usiwe na haraka. Yaani tengeneza muda wa utulivu. Anza kumtafakari Bwana. Mshukuru Mungu, umemaliza kumshukuru Mungu pale kwa ajili ya maombi yako. Tulia, kaa kwenye utulivu kabisa. Iko sauti ya ndani kabisa utaisikia na inakupa maelekezo kwamba asante, nimekusikia. Leo hii usitoke. Ama toka, nenda sehemu fulani kuna muujiza wako. Nimekuandalia kitu mahali fulani. Piga simu hii. Ama kuna message itaingia kwako. Ama kuna kiasi hiki kitaingia. Yaani kuna maelekezo utayasikia. Unasema haujibiwi na Mungu kwa sababu hauna muda wa kumsikiliza. Anakujibu, ila unapishana na majibu yako. Unapishana na majibu yako. Mungu anakujibu. Na wakati mwingine labda umekuwa unategemea swili itatokea li sauti likubwa ambalo linakwambia yes, nimesikia maombi yako. Labda si No. Tusikariri. Kaa kwa utulivu, utasikia. Kuna maelekezo kabisa utasikia. Anaweza akakwambia, na mara nyingi sana amekuwa akitumia neno la Mungu. Anaweza akakwambia fungua mstari fulani. Unajikuta umemaliza kabisa kwenye maombi, halafu unajikuta unaelekezwa fungua mstari fulani. Unaanza kufungua mstari. Unafungua. Unakutana neno linakwambia mimi ni Mungu nikuponyaye. Bas. Amemaliza. Manake ni kwamba tayari ameshakujibu. Labda ulikuwa ni mgonjwa, ama ndugu zako walikuwa wagonjwa, ama kuna mgonjwa kwenye familia yako. Tayari ameshakujibu. Anakwambia fungua mstari kwenye kitabu fulani. Unafungua na kukutana neno linasema, mimi ni Mungu nikupae nguvu za kupata utajiri. What do you expect? Manake unatarajia sasa opportunities kupita mbele yako. Unatarajia fursa kuonekana mbele yako. Na Mungu ahadi zake ni za kweli na hakika. Somo hili linaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo hili linaendelea. Endelea kualika watu wengi zaidi, tuendelee kushirikiana pamoja, tuendelee kumjua Roho Mtakatifu na maisha yetu yatabadilika totally kabisa, maisha yetu yatabadilika pakubwa na tutaanza kumuona Mungu kwa viwango vikubwa na tutaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Roho Bwana akawe juu yako akuongoze katika haya mafundisho ambayo unaendelea kuyasikia. Roho Mungu akawe juu yako akusaidie na kufungua masikio ya ndani uweze kuelewa kwa undani na kwa kina kile ambacho anakifundisha kupitia mafundisho haya katika jina la Yesu Kristo. Tukutane sehemu inayofuata. Shalom. Mtakatifu. Utujaze na nguvu zako.